Habari za muda huu ndugu zangu, tena tuweze kuendelea katika sehemu ya pili ya jinsi gani ambavyo unaweza ka retrieve parent report za wanafunzi kutoka kwenye huu mfumo ambao unaitwa NewVemo. Sasa kwenye video hii tutaenda kuangalia, je, ni jinsi gani ambavyo utaanza kujaza hizi taarifa moja kwa moja. Ili kuweza kujaza hizo taarifa, utaenda kwenye ripoti, then unaenda kwenye sehemu ambapo imeandikwa O and B setup, utabonyeza. Baada ya kubonyeza sehemu hiyo, kwa mfano hapo tayari unaambia kwamba sorry, there is no any behavioral trend or order found, please write above and submit. Kwa ili kuweza kujaza hizo taarifa, utaanza kwa mfano hapo unaambia hapa ndio utaweka hizo behavioral trend na maagizo ambayo unahitaji kwenye ripoti yaweze kuonekana. Kwa mfano hapa mimi naweza kusema kwamba tunahitaji kuandika an order, maana yake ni maagizo, na student behavioral trend ni mienendo ama tabia za nje za mwanafunzi. Hapo utasema student trend. Hapa unaweza kusema kwa mfano, unaweza kusema labda usafi, kaweka ushirikiano na wanafunzi wenzake, ambayo inakuwa ni behavioral trend. Unakuwa na submit. Kwa unaweka zote, na tunapendekeza zisizidi 8 uweke mwisho 8 ambazo ni behavioral trend. Na kwenye order basi utaanza kuweka maagizo ambao wanafunzi watakiwa waje nayo. Labda kwa mfano watakiwa waje na daftari 12 kubwa. Pia hapo utaweza kuweka tena ni order, wasema labda huyu mwanafunzi anapokuja au anapofungua basi aweze kuja na ada ya shule. Na maagizo tunapendekeza yasizidi 5. Kwa behavioral trend zisizidi 8 na maagizo basi yazizidi 5. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujaza mienendo ama tabia za nje za mwanafunzi kwenye ripoti yako, ambazo hizi zitakuwa zinajiapply automatic kwenye kila parent report. Na pia ili kuweza kujaza kwamba shule itafunguliwa tarehe gani, utasema hapa kwamba enter the day of closing school, kwamba ingiza siku ya kufunga shule, kwamba shule imefungwa tarehe ngapi. Kwa mfano unaweza kusema kwamba labda shule imeweza kufungwa tarehe tuseme labda imefungwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020, na shule itafunguliwa mwezi wa 3, tuseme mwezi wa 10 mwaka tarehe ngapi, labda tuseme tarehe 11 mwaka 2020. Na hapa kwenye class master initials utaweka labda hizi hapa ni mwalimu wa darasa. Kwa mfano mwalimu wa darasa akiwa anaitwa labda Halfan Muhammad, unasema K.M, na maoni yake inasemaje, labda ongeza bidii. Academic master initials utaweka labda DM, ambazo hapo utasema labda maoni yake huyu mtaaluma atasema labda ongeza bidii zaidi. Na hapa tutaangalia pia initial ya mkuu wa shule, labda tusema O.E, ndio initial za mkuu wa shule, na yeye anasema kwamba ongeza bidii.
Ukija ukasubmit hizi taarifa itakwambia saved successful. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kwenye ripoti ukasema labda nahitaji ripoti ya form 1 A ya mwaka 2020 ambayo itakuwa ni testi, muunganiko wa testi ya mwezi wa 7 na examination mwezi wa 9. Aina ya ripoti tunahitaji parent report. Ukija kukweli ripoti yako utasubiria. Ukishuka hapo utaona kwamba imeshaweka kwamba uraia akapata kadha, mambo yote sijui maendeleo ya nje ya darasa, tabia na mwenendo tayari ameshakaa hapo kwenye ripoti yako. Utaona tulizoweka kwamba ushirikiano na wanafunzi wenzake, kwa huku daraja litawekwa na mwalimu wa darasa. Usafi mwalimu wa darasa ataenda anaweka, ila huku maagizo mnamo tarehe ya kufungua mwanafunzi anatakiwa aje na vifuatavyo: ada ya shule, daftari 12 kubwa, pia kama kuna maagizo mengine yote yataorodheshwa hapo. Na ukizidi kushuka zaidi utaangalia hapa mfumo na kuambia kabisa shule imefungwa tarehe kadhaa, kufunguliwa tarehe kadhaa, maoni ama sahihi ya mwalimu wa darasa, ongeza bidii, na maoni au jina na sahihi ya mtaaluma itakuwa ongeza bidii zaidi, na maoni au ya mkuu wa shule ongeza bidii, na sahihi zao ambazo ni initial zinakaa hapo. Kwa hiyo hapa pia kuna maoni ya mzazi au mlezi, kata kipande hiki ili kirudi shuleni umalizapo kutoa maoni. Ukianza kushuka chini, basi taarifa hizo zote zitakuwa kwenye parent report zote. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza sasa, ndivyo unaweza kujaza baadhi ya ripoti, baadhi ya taarifa kwenye parent report kupitia mfumo wa NewVemo. Kwenye video inayofuata tutaangalia je, ni jinsi gani ambavyo sasa utaweza kufanya publication ya mitihani ambayo umemaliza kuifanyia compilation, ili hata wanafunzi waweze kuingia kwenye account zao na wakaweza kuona matokeo yao. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe na kulike, pia kushare video hii ili kuweza kuwajuza ndugu, rafiki na jamaa. Asanteni.